siku moja Sufiani ibn Abdullah Thaqafi alipokuenda kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajaa Sufiani ibn Abdullah Thaqafi ila nabii sallallahu alaihi wasallam yakulu lahu sa'ilan, akimuuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ya rasul ma akhwafa ma takhafu alayya, kitu gani ambacho unachochelea unakiogopa zaidi wewe na mimi nitakiogopa jambo hilo, jambo gani ya rasulullah? Fa akhadha bil lisani bi nafsi, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ulimi wake yeye mwenyewe kwa kuonesha hivi, akasema thumma qala hadha, baada ya kukamata ulimi akasema hadha, ili jambo zito hili, ulimi ni kitu hatari sana, ni jambo zito sana ulimi. Kesi nyingi watu wanasingiziwa kutokana na ulimi, ushahidi mwingi unatolewa wa uongo na mambo kadha wa kadha kutokana na ulimi. Mtu anafanya fajari zake katika mambo ya haramu anatumia ulimi, imba kwa kutapeli au kwa kutaka mwanamke au kwa kufanya jambo lolote ulimi. Hadazi nyingi zinatumika kutokana na ulimi kuchukua taswira yake mambo yake. Jamii nyingi na katika magomvi mengi yanatokea kutokana na huu ulimi. Basi fa akhadha bil lisani nafsihi, akachukua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kukamata ulimi, thumma qala hadha.